nguvu mpaka March. Ikifika March bado ule uwezo watunja shida. Akaniambia tutapewa kushida by Passover. Mkikubalika kuingia dakika hiyo kutanyesha dakika hiyo hiyo na kutanyesha Kenya mzima. Lakini uelewe ile vita injaisha, wanaweza kukata ile mvua katikati. That is what happened. Akaniambia shinda ya Kenya ni mahali pa juu pake na waketi hiyo pale. Na kanisa limerara. Wanasema tu ni environmental change. Kwa maana kuna mambo hatuelewi. Wakati umefika wapenzi, tutoke uzingizini, tuelekee mahali pa juu. Akawapea kutembelea mahali pa juu ili awapee urithi wa nchi. Nitakamilizia hapo leo. Sasa tukutane after 1 hour, tupige hatua hiyo ingine. Sasa ninaenda hatua kwa hatua nione kama ukishaona that high place, nikueleze ujengwa vipi, ujijenga vipi. Ndiyo kana nani wameketi pale, wanafanya kazi kwa njia gani. Naomba tu Mungu anisaidie niweze kukupea kwa urahisi, na jaribu sana ninene kwa urahisi hatua kwa hatua vile utaelewa. Inua mkono wako, sema: Roho Mtakatifu, mimi ni mmoja wao watakayetembelea mahali pa juu ili waweze kuumbiri ufalme wa Mungu. Nimekupea maisha yangu, nifundishe kujenga mahali pa juu kwa utukufu wa jina la Kristo. Maisha yangu ni mali yako, utenda kazi wangu ni mali yako. Nifundishe kuwa mtu anayeweza kuheshimika na kuaminika katika vita hii kwa utukufu wa jina lako. Taifa la Kenya twaomba liwe chini ya utawala wako kuanza siku ya leo kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Bwana wabariki. We have gone for a break of about 1 hour. Uende ukure kitu, usicherewe, turudi.